Ah, bana, one bedroom za hapa hivi zina bedsitter za hapa. But bedsitter za hapa zina kapo. Unaona? Bedsitter za hapa zina kapo. Zina shida zetu huko hivyo. Ati? Bedsitter yetu ingia ndani kile? I don't think. Wale bedsitter yetu? Ah. Ora hii. Ah. Iko na jikoni kando. Partitioned kitchen. Yeah. Ah. Na show car. So okay, hii iko poa kushinda ile ya kinayubu, hii bed sitter. Na juu bed sitter. Eh. 5 sitter juu pale. Ni kubwa. Unaweka nini? 3 sitter, 2 sitter hivi, si ndio? Mm. Sasa ni kubwa. Anyway, inatoshana na kinayubu. Kinayubu anaita studio apartment. Hapo ndio hiyo. Studio apartment. Ya kinayubu ni liko na 11k na 10k. Ya 10k ni ndogo itosha nini? Atiko poa. Yadi nashinda zetu. Okay. Zetu. Zetu ziko modern but haziko spacious hivi. Ile inaweza beba 3 seater. Tu nyumba zetu zenye ziko executive kabisa ni 2 bedrooms. What? 1 bedroom piko poa. What? Si hapa Polyview tu. Bedsitter ni zile walikuwa na force tu. Wow. Kwa poa, sindio?